nimekwambia wewe, kwa sababu ushindwa kukinyonya. Ushindwa kukinyonya kinyonya. Upumbavu ni mimi nimeonyesha upumbavu. Mjinga, tena usinitafute tena. Yaani mwanaume gani wewe na kibania hicho, mimi kitanisaidia nini? Baba uombe wewe msaada. Mimi na Miri. Nakwambia wewe, wewe. Ela zako shilingi ngapi nikurudishie? Tushia. Sasa mwenda kapo kwa kufanyaje? Mimi kinanyanyuka leo. Wewe hii inakwambia kufanyia mashauri.